Asanteni sana. First of all, is to thank all Kenyans ambao wamejitokeza leo kwa maandamano. Jambo ningependa kusema ni kwamba polisi wajatuhandle vizuri. Tumepigwa tear gas, tumepigwa, wengine wamevunjika, wengine wameumia. Please handle us like your fellow Kenyans, because you are Kenyans like us. As much as wewe uko kazi, pia angalia ule mtu unapiga ni Mkenya kama wewe. Na nataka kusema asante sana kwa Kenya kujitokeza, because hali ni mbaya, hali ni ngumu. So siwezi kaa pale ni nyamazi. And I'm not here as a content creator, I'm here as a Kenyan, because this thing is affecting all Kenyans, not a particular sector of people. So Wakenya wote tukiitwa, tafadhali tutokeni, sababu hii ni maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Yes. Agombo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agombo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agombo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay? Uko nyuma. Yawa. Hey! Usitoke hapa. Ndio ile pale. Anarushana nini? Na gani? Naona hata shemo. Ndio nyingine hapa mbele yetu. Songa hapa mbele. Ufunge dirisha usiingie. Songa hapo. Hapo simama tu hapo usiende. Ndio wale plain clothes kwa hii gari hapa nyuma. Ndiyo hata Mokorino amepigwa tia la sijamu. Hawana huruma na injili. Cheka ye. Mjimu wana huruma. Hurumi injili. Ndiyo hala tuetu wa furugo pale. Hiyo mwandamanaji. Hello? Good. Reject. Muko? Injia Supreme Court.
First and foremost, I'll begin by just congratulating the Law Society of Kenya. Mheshimiwa Babu, thank you so much for coming to stand in solidarity with the all who came to stand with on their rights. And I think demonstration is one of the rights, or the freedom of expression is one of the things that is enshrined in the Constitution of Kenya. And I think it's a high time that also the police should understand that if these people were not with any intention to harm anyone, it was their right to demonstrate whatever they are thinking. And from where we sit as a members of parliament, we are going to ask other, as the Kenya Kwanza MPs. I know they have been hoodwinked to accept with the few changes on eco levy and the bread, just to show, to blackmail them. But the thing, what the Kenyans want, they don't want that thing called the finance bill. We already know that we have the Finance Act right now that is really stressing Kenyans. And by bringing in another finance bill to come and generate another 300 billion, I think this is injustice to Kenyans. And when you look at the budget, the way it has been splitted, it is not even, and when the president said that people should live within their means. So I think it is high time that as members of parliament, we have to reject that finance bill in totality and start even revising that the Finance Act of 2023-2024 that is right now stressing. Even when they say that they want to remove the eco levy on locally available items. You find like even it's going to make it very expensive for our young ladies who using the human hair or whatever to make them, and even the iPads. Pads. Hali kama hii hapa ni nje ya bunge kuu la kitaifa mjini Nairobi, ambapo na kwamba wanajeshi wako anga kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama upo. Magari kama haya tunatumbuka alitumika kwenye maandamano ya mwaka 2022. Chapwa vizuri. Kai. Oh my.